Mudhuru wa hamjambo. Machako Station hamjambo. Nairobi hamjambo. Hebu tusalimiane wenzangu, tusalimiane. Wenzangu, mimi naanza salamu zangu leo kwanza kwa kutakia kila moja wetu amani. Tunaelewana? Kila moja wetu ajishike mkono na mwenzake na muambie na kutakia amani, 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 amani. Sina namna hiyo wenzangu? Amani. Wewe usijali mwenzako kabila lake, usijali rangi yake, usijali dini yake. Wewe umtakie mwenzako amani na utembee na yeye kama jirani yako. Sina namna hiyo wenzangu? Wenzetu, mimi nataka niwatolee shukurani. Nitolee Wakenya shukurani, lakini pia nitolee wenzetu wa Nairobi shukurani. Wale tulikuwa tunang'ang'ana na wao, walikuwa wanatuambia ya kwamba ndugu yetu Sonko hawezi achaguliwe. Kweli ama sio kweli? Mlimchagua hamkuchagua? Ako ndani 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 ndani. Kweli ama sio kweli? Wenzetu ma MCA tumepata, kweli sio kweli? Kweli ama sio kweli? Si ni kweli? Wenzetu maseneta tumepata, kweli sio kweli? Wenzetu wajumbe tumepata, kweli sio kweli? Hii mambo kidogo kidogo ya mtu hapa, wachaneni naye. Watu wa sita wameamua ya kwamba watachagua rais. Tutaonana na wao kwa debe. Muko tayari au mko tayari? Muko tayari au mko tayari? Muko tayari jameni, hamko tayari? Muko tayari? Hebu nionyesheni kwa mikono ni wangapi wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari. Basi tuchezee hawa watu bana. Waamuzi wa mamilioni washinda waamuzi wa watu tano. Na tukimaliza na uchaguzi, hawa watu tutadili na wao. Musijali. The majority will have their say. Au ni namna gani jameni? Si ni namna hiyo? Lakini kwa sasa tutulie. Campaign tutapiga. Hawa majamaa tutawasotu kwa mbele.